haya tozo tumewashinda, tumewashinda kutaka zaidi kuliko wao, kuonesha kwanza kwa kuanza safari watu ambao wanaweza kufikiria hapa tuweza kufika kwenye nafasi hii, lakini Mungu wa mbinguni ametuwezesha, na tutasema hivi: aliyemwamini Mungu asiogope, ajitume, aende pale popote ataenda, na atafika na atashinda. Ndio imetokea leo, na mmeenda mnaenda kucheza fainali za AFCON ambapo tutakapokuwepo mwezi wa sita nchini Misri. Vipi tutajiandaa, vipi tutarajia kwamba tutaleta kombe? Kwa kweli mchuano hii ndio mara kwanza mimi tunaenda kwenye mchuano kama hii. Kwa kisi nimewaambia mpaka mwanzo, mwenye anamwamini Mungu yote yawezekana, na tutafika kule, na tuseme kama tunaweza kwenda kuchukua, lakini inawezekana. Na kuona Burundi na Kani tule mara kwanza, watoto wamepigana mpaka mwisho wanaingia Kani. Unafurahi kuona historia inabadilika kule? Nafurahi sana kuona historia inabadilika, tunaingia Kani tule ya kwanza. Kutoka Burundi naitwa Burundi, tunacheza Kani tule ya kwanza, watoto wanatufurahisha, tunaingia Kani.